tayari kwa kampeni ya nani mtani jembe. Mashabiki wa Simba na Yanga watashindana kuziwezesha timu zao kuibuka na mkwanja, ambapo milioni 100 zitashindaniwa. Jinsi ya kushiriki: nunua bia ya Kilimanjaro Premium Lager, angalia namba iliyo ndani ya kizibo, andika jina la timu yako ikifuatiwa na namba iliyo ndani ya kizibo, tuma kwenda namba 15440, utapokea ujumbe kuthibitisha meseji yako imepokelewa. Kwa kufanya hivyo, utaiwezesha timu yako kupata kiasi cha shilingi 10,000 kutoka timu pinzani kila unapotuma meseji. Timu yenye meseji nyingi ndio itaibuka na kitita zaidi. Endelea kufuatilia vyombo vya habari kwa matokeo zaidi. Kila wiki kutakuwa na zawadi kwa mashabiki 6 wa timu zote mbili watakaoshiriki na kujishindia kiasi cha shilingi 300,000 kila mmoja. Hakikisha unaiwezesha timu yako kushinda kwa kuendelea kunywa bia ya Kilimanjaro Premium Lager. Kampeni ya Nani Mtani Jembe inaletwa kwenu na Kilimanjaro Premium Lager, bunge la kiburudisho kwa Tanzania.